Raila Amolo Odinga anajutia ni kwa nini moja kwa moja mpenzi mtazamaji hakuweza kuhakikisha kwamba anamwadvise Uhuru Kenyatta vizuri wasiweze kumchagua Igathe ambaye aliweza kung'ang'ania kinyang'anyiro cha ugavana lakini akaanguka sababu Sakaja aliweza kumpiku vizuri sana. Tumeona kwamba Uhuru Kenyatta is now being blamed by Raila Amolo Odinga. Raila akielezea kwamba anajutia ni kwa nini moja kwa moja mpenzi mtazamaji aliweza kuhakikisha kwamba anaweza kukubali Uhuru Kenyatta aweze kumchagua Polycarp Igathe kuweza kung'ang'ania kinyang'anyiro cha ugavana vana katika eneo la Nairobi. Nikinukuu kampuni ya kenyans.co.ke ilisema kwamba because if we won senator, we won women rep and we won the presidency, how then did we not win governor? We could have won by far, Raila alisema. Aki, nikizidi kuendeleza zaidi, Raila alisema kwamba Raila regrets Uhuru's decision to front the Igathe as Sakaja competitor. Raila Odinga sasa anajutia zaidi akisema kwamba he regrets so much why Polycarp Igathe aliweza kuungwa mkono na Uhuru Kenyatta, rais wa ino taifa la Kenya, kung'ang'ania kinyang'anyiro cha ugavana katika eneo la Nairobi, sababu moja kwa moja tunaona kwamba mtu ambaye angeshinda wakati huo, Raila Odinga anasema kwamba wangemchagua vizuri, si Polycarp Igathe. Na Raila anazidi kuregret sana mpenzi mtazamaji.